tukakosa tukawekewa kufuli tukaenda majengo kuishi na nti yangu mzuri address kwa fondio ilikuwa madazi tukila samaki ilikuwa ni mgongo wazi ilikuwa tu mtoto mchangani posa wakati mingine singevumilia kukosa ilienda kitandani machozi ya kitirika umaskini ulikuwa unafanya na kasirika na babangu na maisha na elimu na walimu nikahepa chua mabangu wakadhani mi wazimu nilihisi uchungu mamangu wakinililia maliza masomo mwanangu kumilia. Nikamaliza seko starehe October 9, 1996 starehe ujumbe nilipata babangu alikuwa amekufa hakujenga ukuta hakuziba ufa nilikuwa kwa ule umri wa kubalehe hata kwa kifo sikuwa nimemsamehe ulevi wake kini jasisi kuteseka kwangu bado hange ombolezeka adole ilichangia kutuwa msamehea kwa muda mrefu mama tulitegemea baba akiwa raundi zake za kulewa lewa na mama nyumbani sisi tulilelewa miaka mingi baadaye na sasa naelewa baba moyoni ushasamehewa mengi sikusema kabla wewe kuenda hata kwa hayo yote baba nilikupenda. Ndani ya maisha yangu na walika siri za familia nazo nazianika ni asi kufanya babangu wakae vibaya hadithi na wapatia ndio kuinspire kuteleza kuneza sababisha kuanguka machache huinuka babangu hakuamuka demons ni mingi yake ilikuwa pombe bia kwa chupa busa kwa kikombe spirits kwa juala changa kwa glasi mwelekeo akapoteza na kuishi wasiwasi weaknesses huwa ni lazima maishani kibinafsi jijue ujue zako ni gani ni uchungu kuzaliwa kwa familia haina ganji lakini damu ni zito kushinda maji na uliko choka usi.